Habari ya muda huu mtazamaji wa Geared Consult TV. Karibu sana kwenye Elimu Umeme ikiwa ni episode mpya kabisa leo hii. Na leo tunakwenda kuanza tofauti kidogo. Kwa mwenye kumbukumbu nzuri kabisa ambaye kama alikuwa anafuatilia vizuri kuanzia episode ya mwanzo, niliwahi kusema kwamba umeme ni kitu ambacho kinamhusu kila mtu. Sasa na leo tutakwenda kuprove moja ya pointi ambazo kweli itaonyesha kwamba kila mtu anahusika. Leo tunasafiri mpaka Mbezi Beach, tunakutana na kampuni moja inaitwa FEM Tanzania Company Limited. Hawa mabwana ni kampuni inayouza vifaa vya kisasa vya ulinzi. Naitwa Frank Kisima, ni mkurugenzi wa kampuni ya FEM Tanzania Company Limited. Sisi tupo Mbezi Beach Goigi, Mateo House. Tunajishughulisha na vifaa vya ulinzi mbalimbali kuanzia taa, alarm systems na vifaa vingine mbalimbali vinavyokurahisishia ulinzi wa mali yako. Leo tunataka tuongelee taa. Hebu tumsikilize ndugu yetu bwana Frank. Taa ni muhimu sana, na tukianza na taa basi inakuwa imekava eneo kubwa sana la ulinzi. Mwanga ni hitaji kubwa sana kwenye swala la ulinzi. Kwa upande wa taa ambazo zinatumia umeme, kuna teknolojia mbalimbali hasa kwa nchi zetu ambazo umeme hauko stable. Umeme unakatika katika sana. Kwa hiyo tuna taa ambazo ni bulb ya LED ambazo zina mwanga mzuri mkubwa, zina uwezo wa kuwaka pale umeme unapokuwa umekatika, zikaendelea kusapoti. Hizi balbu ni nzuri sana kwa sehemu ambazo wanafanya biashara au majumbani, sehemu kama maduka. Umeme unapokatika labda mida ya jioni saa moja, taa inaendelea kuwaka kukupa mwanga wa kwenda kufanya shughuli zako. Na pia kwa upande wa majumbani, umeme unaweza kukatika muda wowote, nusu saa, lisali moja, masaa mawili, haupati zile ghasia za kuanza kutafuta mshumaa ulipo, taa inaendelea kuwaka yenyewe. Na hata ikitokea muda wa kulala umefika, unakwenda kulala lakini unaamka usiku, labda kuna kitu unataka kufanya, ile taa inaendelea kuwaka. Ukiiwasha kwenye switch yako ya kawaida inaendelea kuwaka. Unazima, labda ulikuwa unatoka unaenda msalani, inawaka, ukirudi unazima. Kwa hiyo unakuwa umepata amani ya kuishi pamoja na kwamba pengine hakuna umeme wakati umeme haujaweza kurudi. Shukrani sana kwa yote uliyotueleza kuhusu taa, lakini binafsi nimevutiwa zaidi kwenye aina za taa, na haswa hiyo aina ya taa za emergency ambayo kwamba zinawaka baada ya umeme kukatika. Mimi ningependa kufahamu bwana Frank, tunaposema taa za emergency, kwani zinaweza kuwa yani zinadumu kwa muda gani kuwaka pale ambapo umeme ukatika? Tunaweza tukawa na uhakika kwamba hatutakaa gizani kwa masaa mangapi au siku ngapi au muda gani? Kama umeme umekatika, ina uwezo kukaa mpaka masaa 4 ikiwa imewaka moja kwa moja. Naam, tukiachana na taa za emergency, je, kuna aina nyingine ya taa ambazo unazo hapa? Tuna balbu nyingine za LED pia kwa ajili ya security. Sio security tu kwa maana ya kwamba kutumika nje, lakini pia kwa ajili ya kutumika majumbani, hasa sehemu kama corridors, vyooni, yani msalani. Kwa kuzitumia hizi taa zenyewe zina sense. Unapopita kwenye ile eneo husika inawaka, na unapokuwa umeondoka kwenye ile eneo husika inazima. Unapotumia kwenye sehemu kama za public au majumbani, vyooni, bafuni, ina maana mtu anapoingia mle ndani inawaka, anapoondoka inazima. Kwa hiyo unakuwa huna haja ya kurudi na kutafuta switch mali ilipo uweze kuzima. Pia inasaidia sana kwenye majanga kama haya ya COVID. Watu kushikashika vitu, huna haja kushika. Hatuambukizani tena magonjwa kwa njia ya switch. Nani kashika, nani kashika, inawaka yenyewe, inazima yenyewe. Kwa hiyo hii taa inasaidia sana kwenye kufanya uhai wa eneo. Pili, kuzuia watu kutokushikashika switch, na pia kupunguza gharama za bili ya umeme. Tunafahamu taa zinakuwa na uwezo mbalimbali na zinapishana. Labda mtazamaji ingependa kufahamu bwana Frank, katika hizo taa ambazo umezielezea, zinakuwa ni za wati ngapi? Zinakuwa na mwanga wa wati 9, hizi za sensor. Lakini pia tunajua kuna watu wanapenda mwanga mkali sana. Hivyo tumeleta kifaa kingine ambacho kinaweza kikamruhusu mtu akatumia taa anayoitaka. Shukrani sana bwana Frank, na tumezungumza mengi kuhusu taa kwa story, lakini I know most people seeing is believing, so let's go and see those lights. Twende tuzione taa hizo hapa Geared Consult TV. I'll be right back. Bulb yetu ya emergency iko hivi, na kuna option ya watt 12 na watt 15. Labda niweze kuitoa ndani iweze kuonekana jinsi ilivyo.
Balbu iko hivi, unaona jinsi ilivyo kubwa na ina kifaa cha ziada kwa ajili ya kutumia kama tochi, labda unakwenda sehemu ambayo ina giza, labda unaitumia kwa imaging sasa. Unaweza kaitumia pale pale kwenye holder yako ya taa, lakini pia unaweza kaitumia ukaifungua ukaenda nayo labda store, au labda kuna emergency imetokea usiku unataka kufanya chochote kile, unaweza kaifungua mara moja ukafunga kifaa hiki hapa, unaweza kutundika, lakini ukitaka kuitumia unaiwasha kama hivyo inawaka. Bas. Inakaa muda masaa 30 lifespan yake, na betri zilizoko huko ndani ni betri za lithium. Mwanga ni angavu wa kutosha. And we are back, dear viewers. Hii ni Geared Consult TV, mimi naitwa Esden Jumanne. Bila shaka utakuwa umefurahia sana kijibreki kifupi cha kutazama aina ya taa ambazo zinapatikana Fame Tanzania Company Limited. Bwana Frank amekuwa akielezea vizuri sana. Na sasa Bwana Frank, ningependa tuende upande wa pili, tuongelee changamoto moja ambayo binafsi naiona ikija kwenye swala zima la holders ambazo zinabeba au zinashikilia taa. Kuna holders za pini na kuna holders za screw. Sasa Bwana Frank, hii changamoto na utofauti huu vipi sasa? Kwa sababu tunafahamu haziingiliani. Kuna labda sijui kama zinaingiliana, labda au wewe hili unaliongeleaje? Mimi naliona kama ni changamoto tayari. Aina hii ya holder inayotumika hapa ni ya screw. Na ni kweli kwa hapa kwetu tunatumia pini na screw. Sasa unaweza kufika nyumbani kwa mtu au sema anataka kuweka ukakuta ameweka pini. Lakini ziko converters zinauzwa madukani, zinakuruhusu uchomeke pini ikupe screw. Kwa hiyo unapoifunga hii taa unaendelea kuitumia kama kawaida. Katika teknolojia ya balbu tumeshuhudia mabadiliko mengi katikati, na tumeweza kuona taa fulani zinaitwa energy savers, ambazo hizi kwa tafsiri ya kawaida tunaweza kusema kwamba ni taa ambazo zinaokoa umeme au zina save umeme. Lakini pia tumesikia zikipigiwa chapuo au zikitambulishwa kwa hali ya juu kwa mashamsham, zikifagiliwa, zikionyesha kwamba hizi ndio labda sasa ndio zenyewe zinaitwa taa fulani zinaitwa LED. Ningependa utuondolee utata mimi pamoja na watazamaji kwamba nini tofauti ya taa hizi zote kitaalam, na nini kimeongezeka, kipi bora kuliko kingine kati ya hivi kwa miaka ya sasa hivi. Okay, unaposema LED ni teknolojia mpya. Tumekuwa na teknolojia tofauti tofauti kuanzia zile balbu za kawaida za zamani ambapo unakuta balbu imeandikwa wattmia lakini mwanga unaotoka ni mdogo. Teknolojia sasa hivi ya LED imetupeleka mahali ambapo tunatumia nguvu kidogo kupata mwanga wa kutosha. Ni wakati wa kubadilika kwenda na teknolojia. Punguza matumizi yako ya umeme kwa kupata balbu za LED. Zozote zile, lakini ikishakuwa ni LED, maana teknolojia yake ni mpya, inatumia umeme kidogo, inakupa mwanga mkubwa. Aina nyingine ya taa kama taa ambayo tunategemea kuileta, maanake watu wengi wameonyesha nia ya kutaka vitu tofauti tofauti kutoka na teknolojia. Sasa hivi kuna teknolojia ya Bluetooth. Watu wanapenda akiweza kupata speaker ya Bluetooth akasikiliza muziki wake akiwa chumbani, akiwa barazani, akiwa wapi, inapendeza. Kwa hiyo tuna taa kutokana na maombi ya watu, wanataka hizo taa, wameziona sehemu mbili tatu tofauti tofauti, na sisi tumeamua tuzilete. Na baada ya muda fulani zitakuwepo. Hizi taa sifa yake kubwa ni speaker ya Bluetooth. Ni kubwa kidogo kwa upana, kwa hiyo mle ndani ina speaker na ina taa. Kwa hiyo utakapoiwasha ile taa yako itawaka kama taa ya kawaida, kama umeweka barazani, itawaka kama bulb ya kawaida. Lakini ukitaka kusikiliza muziki, basi unawasha Bluetooth yako, unasoma Bluetooth devices zinazopatikana pale, unaichagua, then ukishailinki, wewe kazi yako ni kuchukua simu yako, kuwasha muziki pale ulipo, kama ni chumbani, kama ni barazani, unawasha, unasikiliza muziki wako kupitia ile ile taa iliyoko pale. Watu wamekuwa wakiulizia, okay, na sisi tumeona kwa sababu tunashughulika na taa tuweze kuwaletea watu. Na kwa gharama ndogo kuliko kuwa na kispika kinini, hiyo hiyo taa inafanya kazi zote. Na huu ni wakati wa pili ambapo kama kawaida unafahamu elimu umeme huwa inapenda kubalance taarifa zake na mtu ambaye ni mtaalamu. Na leo hii hali kadhalika tuko na mtaalamu wetu engineer Warda Esther Mashmak ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited na founder au muasisi wa taasisi ya elimu umeme, tunaita Elimu Umeme Foundation. Karibu sana engineer. Ni vitu gani vya kuzingatia unapoenda kununua balbu? Kuna wakati ni nyumba mpya au ni balbu imeungua katika matumizi yako ya kila siku? Kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza kabisa, angalia balbu inayookoa umeme. Kuna hizi balbu za kawaida, hizi za tulizozoea ambazo zinauzwa bei rahisi kidogo sokoni, na kuna
zile za coil na pia kuna za LED. Chati inaonyesha kwamba je, mlinganiko wake ukoje. Tunachojali hapa ni mwanga tunaoupata, sio aina ya balbu ambayo unayo na au bei gani. Kwa hiyo basi utaona hizi kwenye mstari wa kwanza mwanga, ina maana taa ya wati 4 na hiyo taa ya wati 25 zote zitakupa mwanga sawa. Lakini katika ulaji wa umeme hiyo ya juu ni bei rahisi, ila inakula umeme sana ukilinganisha na hiyo ya chini ambayo ni bei kubwa, ni zile ambazo za LED ziko sokoni lakini zinakula umeme kidogo. Tofauti yake ni nini? Hapa hii ya LED utawekeza hela kidogo mwanzoni, lakini kwa maisha yake yote ya taa utalipa bili kidogo. Hiyo ya juu utawekeza hela ndogo lakini utalipa bili kubwa bila kuelewa mpaka taa itakapoungua. Kwa hiyo tunakushauri tumia taa yenye wati kidogo, wekeza hela kidogo mwanzoni ili ulipe bili kidogo. Na mtazamaji, bila shaka utakuwa umefurahia sana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ambacho maongezi yamekuwa mazuri sana na bwana Frank pale mwanzo, hali kadhalika engineer Warda ambaye pia ametueleza mambo mengi sana mazuri kuhusiana na nini sisi tunatakiwa kufahamu kuhusiana na taa. Kama tulivyopata, ni elimu kubwa sana. This is Elimu Umeme. You can see nina e-flyer hapa mkononi kutoka FEM Tanzania Company Limited. Tukisema kwa kweli kwamba tumemaliza, haitakuwa kweli kwa sababu wana vifaa vingi sana vya umeme, vingi sana. Na hata ndugu zangu wa ulinzi shirikishi Migambo amjasahaulika pia, jamaa wana hadi rungu la umeme lipo, kwa hiyo la kuchaji. Kwa hiyo next episode ambayo tutaongea zaidi kuhusiana wao, pia tutafahamu mengi sana kuhusiana na FEM. Lakini tumepata wakati mzuri sana, tunakushukuru bwana Frank, tunakushukuru engineer, shukrani sana kwa bwana director, bwana Mashmack, hali kadhalika mtu wangu wa kamera hapo nyuma bwana Yasin. Yes, visual, no problem. Mimi naitwa Esden Jumanne na hii ni Elimu Umeme. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Kwa muda mrefu tumepikia majiko ya umeme. Wapo kati yetu waliopata madhara na tumeyasikia mengi kuhusu ajali za majiko hayo na malalamiko ya kuwa yanatumia umeme mwingi. Geared Engineering Enterprise, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme, tumekuletea jiko la umeme la kisasa na la kipekee, induction cooker, jiko janja linalotumia nguvu ya usumaku kutoa joto la kupikia na halitoi mwako. Linatumia umeme kidogo, linapika kwa haraka, ni salama, rahisi kusafisha na ni touch. Lina child lock na timer. Ukiipua sufuria linajizima lenyewe. Jipatie la plate 2 kwa shilingi 300,000 au la plate 1 kwa shilingi 130,000 tu. Tupigie leo 0785-911-260 au 0655-290-333. Kwa Dar es Salaam tunafanya free delivery na nje ya Dar utachangia gharama za usafiri. Geared Engineering Enterprise. Pika kisasa. Maarifa yako vitabuni, lakini maarifa kuhusu misingi ya umeme utapata katika vitabu vya engineer Warda Esther Mashmack vinavyotoa elimu ya umeme kwa wadau wote, kuanzia watumiaji, mafundi, watengenezaji na wauzaji wa bidhaa za umeme na kadhalika. Jipatie nakala yako kwa vitabu vya Elewa Misingi ya Umeme, Tambua Moto katika Hatua za Awali, Electrical Standards and Principles, pamoja na Transformation of Identification of Cause. Tupigie kwa namba 0785-911-260 popote ulipo, kitabu kitakufikia. Yeah.